Asubuhi natazama taarifa ya habari, wanatangaza kuna janga jipya la hatari. Tuokoe vizazi kwa kuvipa tahadhari. Coronavirus ikipita kaa mbali, imeshaua sana watu elfu na mamia. Kila taifa sasa ndugu zetu wanalia, si Marekani, China hadi kwetu Tanzania. Tumwombe sana Allah, Yesu na Maria. Kirusi cha corona kikizama kwenye mwili, mpaka kugundua na kuanza kuona dalili, inachukua siku mbili hadi wiki mbili. Umakini uzingatiwe jamani, tusikariri. Vinasambaa kwa kukohoa na kugusana, hasa maeneo ambayo watu wanasongamana. Kushika vitu bila kuzingatia usalama, na hata kwa nguo pia kama tukivaliana. Dalili zake homa na pia kuumwa kichwa, maumivu makali ya koo na kutapika, kikohozi kibichi na kuhema kwa tabu. Ukiwa na sifa hizo unahitaji matibabu. Tujitahidi sana kuzifuata tahadhari, ukijihisi ni muhimu kwenda hospitali, ufanyiwe uchunguzi wa kina na daktari, na ikikutwa utibiwe kabla haijafika mbali. Tusalimie watu bila kushikwa mikono, tuepuke mabusu ya kugusisha midomo. Tukikohoa ni muhimu kuziba midomo, hadi janga la corona likishafika kikomo. Wanafunzi shuleni masomo yamesitishwa, hakuna matamasha wala semina kabisa. Masokoni vyakula na mavazi yameadimika, duniani kila kitu sasa kimevurugika. Yeah. Shukrani sana kwa kila anayepambana na corona kuzinusuru afya zetu na maisha kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa Rais wa nchi, Mr. John Pombe Magufuli. Asante sana Waziri wa Afya. Asante sana kwa kila daktari, kwa kila muuguzi, na kwa kila mtu anayemwepusha mwenzake na corona. Tumwombe sana Mungu atuepushe na janga hili kubwa sana lililokumba dunia yetu. Amen.